Sasa ukiangalia hapa, hii ni 12 month yenyewe, kwamba yenyewe tu inajionyesha kwamba mzigo uko wapi, uko bullish, japokuwa hapa price ina show some weakness, kuna rejection, lakini tuna rally base rally, alafu tuna drop base rally. Unaona kwamba obvious, yani still bado trend ipo kwenye nini, kwenye bullish. Strength ya bias ni kubwa. Hii ni kwa monthly time frame. Naona ukija kwenye 6 month, miezi sita, ambayo kila kenda unakuta inatumia miezi sita, kuna rally base rally. Naona hapa ni drop base. Ah, hii huko haina haja ya kuanalyze, yani huko unaangalia tu kama unakuwa una hadi conference au zile information zako. Obviously time frame ya monthly inatosha sana kuanalyze kila kitu. Hii ni 3 month. Tulikuwa na demand zone hapa, price kaja ikatap, ikapanda kidogo, ikashuka mpaka huku chini, mpaka huku chini ndo imekuja imetap kwenye nanilio kwenye 6 months na 12 months areas of demand au liquidity areas. Sasa ukija kwenye monthly, ukija kwenye hii monthly time frame, ndo unakuta sasa unaipata picha nzuri zaidi kwamba the way tuanzia 2003 hapa, kuanzia 2000 hapa unatoka hapa. Actually sasa huo moyo wa gold hivyo si hatuna, na sisi ni gold hivyo. Unaona, kwa unaangalia ndio tulikuwa tuna impasse, ingekuwa lower time frame wa 4 hour at least. Yani nimeholdi sana, nimeholdi kwenye hizi range za daily, ila weekly na monthly siwezi kuholdi. Sasa mtu ambaye anaholdi toka hapa na trend hii na consolidate miaka mingapi? Miaka sita, sijui miaka nane, kija huko kwenye nanili, kwenye 12 month, mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, sita, saba, huu mwaka wa nane. Ametoa bilioni hawa. Hakuna mtu wa kutia bilioni babeki, hakuna mtu wa kuholdi miaka nane. Trade huku ni kuongopeana. Au ni miaka nane. Yani hapa tuna trade kwa sababu sisi ni little traders, afu wengi tunakuwa ni intraday traders. Kwa kitu ambacho tunakuwa tunakifanya, tunapanda na kushuka. Hii miaka nane mtu unapanda na kushuka, unapanda na kushuka, unapanda na kushuka, mpaka akili kae sawa. Umu na make profit kwenye hizi consolidations. Mwona. Kwa ukiangalia hapa, ukiangalia vizuri, 12 month. Ya, hii ni movement imeonekana mpaka kwenye 12 month. Ila hii hapa ndio imeconsolidate miaka mingi. Mwona. Almost miaka zaidi hiyo, miaka nane, huu mwaka wa nane inaendelea consolidate. Sasa ukija kuanalyze hii monthly peke yake unakuta tuna impasse correction. Impasse hii hapa ilikuwa ni very long correction, hapo nikawa na expect impasse nyingine kubwa. Of course hii hapa ni impasse, japokuwa haija hit, kwa sababu always tunakuwa tunasema kwamba hii ni range fill. Unaona kwamba price ikifanya ikifanya hivi kwamba tuko na impasse then correction, unaona, labda impasse correction imeishia hapa, it means kunakuwa na gap hili hapa ambalo tuna price always mara nyingi lazima ifanye ije kufill. Kwa hiyo hapa range lazima price ije fanye ifill, inaita range fill, hii range au hii gap, no. Kwa sasa ndo kitu ambacho tunaki expect kitokea hapa. Kwa hiyo hii range haijawa fill exactly, kwa hiyo still tupo kwenye impassive phase, la japokuwa ni within this impassive phase kuna correction ambayo imepaja imejitokeza, a very long time correction ambayo imechukua zaidi ya miaka saba, au pia huu ni mwaka wa nane. Hii price ina consolidate tu hapa, naita kwenda juu, ataki kwenda chini. Lakini by the way, price wakati inafanya impasse ika create this area au liquidity region au demand area ambayo iko very fresh, iko very strong. Ni very strong area of nini, of demand this point of au tunaita order block. Mtu mwingine unaweza ukaimark mpaka hapa, kwa it depend na we unavyotaka kufanya kuimark, ukaichukua this bull candle. Kwa hiyo vyote vile unakuwa uko sahihi kwenye kufanya marking, this is order block hapa. Kwa sasa price wakati nafanya hivi according to Wyckoff theory,
tunasema hapa tunakuwa tuna kitu tunaita accumulation. Unaona kwamba kwenye accumulation price inakuwa inatengeneza consolidation, alafu ina cheat kama ina break down au upside, alafu inaenda against. So probably hapa kuna accumulation. Kwa hiyo ili price ije kukamilisha range, probably inaweza ikarudi tena chini hapa kidogo kwenye hii area of demand, alafu ikaendelea kwenda juu. Vyote vinaweza vikafanyaje vikatokea. Sasa kitu ambacho natakiwa kukiangalia hapa ni kuangalia monthly. Tayari tumeshapata picture kwamba monthly yuko bullish. Kwa kama monthly yuko bullish, it means kwamba tuangalie trend ya weekly. Price is fractal, kwamba kila time frame ina trend yake. Kwa hiyo kitu ambacho natakiwa kukifanya ili tuweze kuteki trade ni kunaangalia ni kwa namna gani tunaweza tukazirelate hizi time frame zote tukapata kitu ambacho ni kimoja, ili tuweze kufanyaje kutrade. Naona kuangalia hizi weekly na monthly, sijui na daily zinaenda kukutana wapi, ambapo kunakuwa na high probability ya price kufanya kugeuza. Kwa hapa unakuja unaangalia trend ya weekly iko vipi. Naona ukiangalia trend ya weekly, ukijaribu kui analyze unakuja kugundua kwamba hapa weekly trend ilikuwa ni bearish kwenye ile correction ya monthly. Unaona trend ya weekly ikaja ikashift hapa hapa, ndipo iliko shift. Baada ya kushift, tukawa tuna haya high, haya low. Unaona haya high, sijui haya low. Unaona hapa, this was haya high ambayo ilikuwa somewhere hapa, tuko tuna hii hapa haya high. Naona hapa ni market structure ambayo ni very basic, very basic. Haya haya low ilikuwa ni weekly time frame, then price kaja ka break above, so tukawa tuna hii hapa haya haya high with the same low low, haya high haya low, kwa sababu price ilikuja ku break hapa. Kwa hiyo hii hapa point ikawa ni haya au haya low. Unaona kwa price it corner, tuna expect kwamba price ije bounce huko ndani endelee kwenda juu. Hii ndio ilikuwa ni previous, kwa sababu ilikuwa ni haya haya. Hii haya haya imevunjwa na nini? Hii ilikuwa yote ni correction, hii hapa movement yote mpaka hapa, hii movement yote ilikuwa ni correction. Hii ilikuwa ni impasse, unaona, ambayo impasse ili break hii hapa hai Exactly. Unaona, kwa hiyo sasa kija kuangalia hapa, baada ya hii hapa hai kuja kuwa broken, and then lower low ina shift kutoka hapa inakuja na shift mpaka hapa, unaona. Kwa hiyo baada ya kubreak hapa, kwa miaka hiyo ilikuwa inategemea kwamba ije kureact humu ndani, alafu baada hapo endelee na nini. Ndio matokeo yake, baadaye kaja mfaje ika break below. Baada ya ku break ika create lower low. Kwa kama ili create lower low, point gani ambayo ili break previous higher low? Ni hii hapa juu. Kwa always trend kisha shift, kunakuwa na trend change. Kwa kutokana na lower low, na ni expect price get to lower high ili tuje kupata new lower low. Sawa, new lower low, yani price ikaja huko juu, kwa vile tukuwa na candle closure above this level. So this level still bado iko intact, still haijawa broken. So baada ya kuja kutengeneza new lower high, basi ikaja ka break hapa, kapata lower low. Kwa hiyo hapa tukawa tuna lower low, lower high, then lower low. Kwa ukija kuangalia price kwenye weekly baada ya kushift hii miss yote ambayo imetokea hapa katikati, tunapo trend iko wapi? Iko down. Kwa hiyo sasa, kama iko down, what are we expecting? Ikuona trend ya weekly inaendelea kuwa down mpaka hapo itakapo shift, na kushift kwa trend ya weekly mpaka hapo tukapo break this side, okay, huko juu.
Ikibreki chini still tunakuwa tunaendelea na ile trend yetu ya low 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 high, trend ya mtindo kama 10%. Oh, of course, yeah. Tunakuwa na low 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 high, tunakuwa na pattern kama hii. Amba all the way hii pattern itaenda kuishia kwenye areas of weekly, monthly demand ili tuweze kufanya je kubai. Kwa hiyo hicho kitu ndicho ambacho nafanya je tunategemea kwenye weekly. Ini Divine, samani samani kidogo, naomba niulize swali hapo. Ndio, ndio. Inapokuwa ime break hapo na kufanya correction baada ya impasse, unawezaje kugundua kwamba hii correction inaweza ikaishia sehemu fulani? Aha. Actually, based on technical factors kwamba price ikisha break previously lower low, unawezaje kujua kwamba itaishia sehemu fulani? Manake kwenye market na kitu ambacho tunakiita labda kwenye bullish market kuna kitu ambacho tunakiita pure bearish. Unaona kwamba price Ndiyo. ina react kwenye ile breakout point. Hii ni bullish market ambayo ni pure bullish. Unaona price inakuja na react Sasa. kwenye ile exactly breakout point. Afu tuna bullish different bullish kwamba price baada ya ku create hii high then ikaja ka break, haiji ku react kwenye hii hapa break hapo hapo, okay. Inarudi wapi? Inarudi ndani, alafu ndo inafanyaje Kwenye liquidity. Sasa inatembea. Hii ndo tunaita ni bullish different bullish nature hii hapa pattern. Unaona sasa? Okay. Yeah, actually mara nyingi ni mara chache sana unakuja kukuta price inakuja na react kwenye hizi exactly breakout point. Ni mara chache mno, ni mara chache mno. Na mara nyingi price ikija ku react humu inakuwa mara nyingi inakuwa ni trap. Inakuja na react kidogo alafu baadaye inarudi ndani inaendelea kwenda juu. Kwa sababu gani? Kwa sababu from the basic knowledge ambayo kila mtu anakuwa amejifunza ya support and resistance, anajua kwamba resistance ikivunjwa inatani kuwa nini? Kuwa support. Au support ikivunjwa natani kuwa resistance. Watu wengi resistance. Yeah, watu wengi unakuta wanakuwa wana place order zao za nini? Za kubai. Za kubai. Yeah, lakini pia at the same time our big institutions ambao ndo tunaita market makers wenyewe ili waweze kubai lazima kuwe na nini? Na sellers. Na sellers. Yeah, na ili waweze kusell lazima kuwepo na nini? Na buyers. Na buyers. Yeah. Kwa lazima watu ambao wanao sell wawepo ili market iweze kwenda juu, na ili lazima watu wanao buy wawepo ili wanao buy kwenda chini. Ndio always market ambapo inakuwa na kuwepo. Kwa sasa kinachofanyika ni kwamba watu wengi wanapokuwa na buy eneo hili hapa. Unaona, maana mara nyingi unakuta maeneo kama haya unakutaga ndio kuna hizi pattern ambazo zinakuwa zinatokea, sijui falling wedge. Unaona hizi nini channels, reversal pattern nyingi, double bottom, sijui unakuta zinakuwa zinatokea around these areas. No, na kuna kuna patterns ambazo zinakuwa zinamshawishi mtu kuweza kufanyaje kubai. Kumbuka sasa, wewe ni ambao unakuwa unaliona wewe unataka kubai, kuna traders zaidi ya mamilioni huko na wenyewe wanaliangalia eneo hilo hilo. Kwa sasa eneo kama hili na lenyewe linakuwa ni potential kwa wanani market makers, kwa sababu mtu akibaya eneo hili hapa obviously huko chini kutakuwa na nini? Na stop loss. Unaona? Okay. Sasa kama intention yao ilikuwa ni ku reverse maeneo haya hapa, hawezi waka reverse exactly hapa. Lazima watafanyaje? Watashuka. Ah, watashuka chini. Okay, watashuka chini kuja kulamba hizi nini? Stop loss. Stop loss. Yeah, lazima walambe hizi nini? Stop loss. Kwa sababu hii ni tunasema ni game of odds. Unaona? Kwamba wao wanapata hela endapo nyinyi stop loss, endapo sisi stop loss zetu zinafanyaje zina hit au tunakuwa against direction nini ya market. Unaona, ila wote tukiwa sahihi kwenye market it means kwamba pesa haitakuwepo sokoni. Unaona, kwamba pesa unayopoteza wewe mwingine kule ana gain. Unaona, au pesa unayogain wewe kuna mtu kapoteza. Unaona, ndo the way psychology behind. Kwa hiyo kunapokuwa na stop loss hizi, wao huku wana hizi nazita algorithms, wana tools kibao ambazo zinakuwa zinaonyesha
orders nyingi ziko wapi au stop loss nyingi ziko wapi. Kwa ndo maana unakuta price mara nyingi ikifika hapa inaweza ka provide confirmation zote za kubai, lakini matokeo yake ikashuka deep, afu ndo ikaendelea kwenda nini na market, unaona. Kwa hiyo that's why mara nyingi tunataka aina hii Sasa ya swali lingine la mwisho ambalo nataka niulizie. Sasa hapo mtu anawezaje kujua kwamba hii market itafanya pure bullish au itakuja itafanya bullish different bullish? ndo maana anasema hivi kwamba hii aina hii hapa ya structure hii hapa, wala usije Ndio. ukajaribu kuiwinda ukasema uje utrade, utapotea. Ah, okay. Yeah, kwa Sawa, sababu nimekuelewa always, hapo. yeah, this kind of pattern huwa inakuwaga ni nini? Ni trap. Unaona? Hii hapa Sawa sawa. inakuwaga nini? Kwa kifupi ni kuachana nayo mazima. Yeah, kwa kifupi wewe ni kuangalia the way technical tools zako zinafanyaje, zinakuongoza vipi, unaona. Kwa hiyo mara nyingi, yani almost tuseme, naweza kusema asilimia hata 70 au 80, price ikibreak point lazima itarudi ndani, unaona, itarudi huku ndani, alafu Ikarudi. tunaje. Kwa hiyo sasa inavyokuwa inarudi huku ndani, sasa ina dependi na wewe the way unavyokuwa umeisoma una au you are understanding on how to define a trend, unaona. Kwa hiyo sasa always hizi patterns either hizi areas za demand au na supply zina work best endapo utakuwa uko sahihi au upo in the right track, au uweze kuwa umeweza ku identify trend nini vizuri, unaona, kuanzia kwenye hizo naniliu haya time frames hizi, unaona, ndio unakuta zinakuwa zinaweki best. Kwa hiyo sasa price inapokuwa inarudi huku, sisi wajibu wetu ni kutafuta maeneo yale ambayo ni very potential, ambayo price inaweza ikafanyaje, itakuja ikaja ikafanyaje, ikageuka. Sasa ama maeneo anakujaje, sasa lazima uwe na ability ya kuangalia the way watu wengine wanavyokuwa na analyze market, na yani lazima yani uwe na way, kwa sababu hivi vitu haviendi kwa kukalili, lazima uweze kufanyaje, kuelewa the way how to read the market effectively, unaona. Yani lazima ujue kwamba traders wengine, kwamba hapa ushajua hili ni eneo la support, kwamba hapa market unajua aliweza ikafanyaje ikageuza, kwamba hapa kuna trader ambao wanakuwa wamefanyaje wamebuy, unaona. Kwa hiyo lazima urudi huku chini, kwa hiyo market lazima itaingia deep. Kwa hiyo ukiingia deep sasa, ndo unaangalia sasa yale maeneo ambayo unakuta price ili move very sharp, yani ni kwa haraka haraka tu, kwamba kwa kusaidia wewe ili kuweza kujua ni maeneo gani ambayo price iliweza kunaniliu, ni yale sasa, haya maeneo ambayo price inakuta ili move very sharp. Unaona, mfano mzuri naweza nikaangalia hapa, umeona hii structure, unaona price ilitengeneza hii Ndio. hapa high. Baada ya kutengeneza hii hapa high, price ikaja kafanyaje, ika break, Ika unaona. break ya. Break ikakuja kufanya pure bullish, unaona, ilifanya bullish different bullish, kwamba ilikuja iliingia wapi, iliingia ndani. Lakini Ndani. kitu gani kilitokea baada ya price kufika hapa kwenye hii exactly area of breakout au support? Maana silivunja resistance, baada ya kuvunja na tani kwa Ndio. support, angalia pattern ambayo ilikutengeneza, itengeneza pin bar au doji, ambao ukisoma kwenye vitabu unagundua kabisa kwamba hii hapa ikitokea eneo fulani, unakuta inakuwa ni nanili confirmation ya kufanyaje, ya kubai, Ya kusell, ya kubaya au kusell, yes. ya kubai au kufanyaje au kusa. Lakini mwisho wa siku price imekuja imeingia ndani kidogo, baada ya kuingia ndani ndio ikafanyaje, ikanyanyuka. Ikija Ikatembea. kunyanyuka vizuri hata hapo, unaona, imeingia ndani kidogo ikanyanyuka, japokuwa ikarudirudi kulingana na fact. Sasa hizi kurudirudi au kuto kuendelea juu, sasa hapa ndo unakuja sasa the way unavyokuwa una define nini trend, unaona. Lakini ukija kuangalia pia price ilikuja kareact tena, angalia hii sehemu ambayo market ilimove very sharp, unaona, hivyo move very sharp, baadaye market ilivyorudi imekuja imefanyaje, imereact hapa, React. imeenda juu. Kwa hiyo almost baada ya breakout unakuwa unaangalia ile very strong momentum au movement ambao market ilianza kufanyaje kumove kwa nguvu. Mara nyingi pale price ikirudi kulingana pia na direction ya trend, ikirudi pia kuna high probability ya market kuendelea kwenda wapi, kwenda chini. Angalia na hapa pia price baada ya kufika hapa juu ili move very very sharp, very impressive, hizi kendo mbili hizi za weekly. Angalia price ilivyorudi tena, unaona, ili break hii hapa point, unaweza ukasema hii ni area of support, unaona. Baada ya kubreak price ilirudi kidogo kama ina nusu hivi, ikatengeneza hii doji, mtu akaseli hapa, unaona. Lakini mwisho wa siku stop Sawa. lazima taweka kwa juu,
unaweza, lakini market baadaye ikaingia deep kidogo, ikaja ikareact kwenye hii hapa movement ilikofanyaje, ilikoanzia Ilikuanzia. ya ikashuka. Kwa hiyo hivyo ndo ambavyo tunakuwa tunafanyaje, tuna analyze sasa, ili uweze kunaniliu, sio tu ni kuangalia tu kuvisualize hivi kwamba sehemu ambayo market imenaniliu imegeuza imegeuza chap, lazima uwe na uwezo pia wa kuisoma trend na kujua ni kwa ni criteria gani ambazo zinapelekea trend kuchange au trend kufanya nini continuation. Lazima ujue ujue language ya hizi hapa candles zinakuwa zinamaanisha nini. Unaona kwamba hii point price ilipofika hapa ikatengeneza hii candlestick, hii hapa ni pin bar, lakini the way ilivyokuwa imefunga ukiangalia the way price ilivyokuwa imefungwa, ukiangalia sellers wali price ili open hapa kwenye hapa candlestick, najaribu tu kukuonyesha the way unavyokuwa unatakiwa kuisoma hii chart. Licha tu ya kuangalia tu Ndio. hapa movement, lazima pia uwe na nini na uhakika na kile ambacho unakuwa unafanya. Sawa sawa. Baada ya hapa candle ya bullish kufunga, kulikuwa na presence of nini, of buyers, tena walikuwa wengi mpaka Ndio. engulf, patokea bullish engulfing ya huyu hapa nani, ya huyu hapa candle. Naona mwisho wa siku price ika close hapa, ika open hii hapa kendo, kendo nyingine. Naona baada ya ku open sellers wakaingia sokoni, waka push price mpaka wapi, mpaka hapa Paka chini. naona. Lakini huyu hapa kendo alikuwa ni bullish engulfing, it means kwamba kulikuwa na more buyers kuliko nani, kuliko sellers. Kwa hiyo sellers wakaingia tena, waka push price mpaka ikaja ka close wapi, hapa hapa juu. naona. Kwa baada ya ku close hapa juu, inaonekana kwamba buyers still walikuwa na nini, wanangu. Lakini pointi hii Wananguvu. ambao waliingia hawa sellers wakaingia waka tena sellers hawakushindwa. Unaona? Wakaingia waka push price wakawa engulf hawa buyers, previous buyers. Alafu ika open tena nyingine ika push price kwenda wapi? Kwenda chini. Kwa hiyo kwa Kwenda ya chini. haraka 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 unajua kabisa buyers waliingia wapi? Waliingia eneo lipi? Eneo hili hapa juu. Unaona? Baada ya kuingia, it means sasa hii movement yote, hii level yote, it means hapa maeneo hili hapa kuna presence of nini, of sellers, sehemu ambayo Of sellers sellers. waliingia kwa wingi wakaipush price mpaka ikapelekea ku break hizi internal structures huko. Unaona? Unaona. Kwa sasa unajua kabisa kwamba price itakaporudi, always sehemu ambayo kunakuwa na presence of seller, ambao sellers wakapush price, mara nyingi price ikirudi pale kunakuwa na high ya market kugeuza kutana ku na kurudi. Kwa hiyo price iliporudi for the second time, hii inakuwa ni kama footprint. Unaona? Ndio tunakuja sasa kwenye issue za supply na nini na demand. Lakini na sasa demand. Hivi utakiwa kuzikalili kwa sababu levels ni nyingi ambazo zinakuwa zinatokea. Lazima ujue maeneo sahihi ya kufanyaje, ya kuzitrade hizo level. Kwa hiyo price ilivyokuwa imerudi ndio ikatengeneza sasa clear pattern ambao ni hii hapa. Unaona? Baada ya kutengeneza hii pin buy ilikuwa ni very great confirmation. Kwa hiyo kwa mtu ambaye labda ukiangalia kwenye lower time frame, mtu anaweza kawa alipata confirmation ya kusell kabla hii hapa kendo hajafunga. Hivyo kwa amefunga ikawa confirmed kabisa, tena mtu akapata entry nyingine ya kufanyaje, ya kusell. Kusell. Yeah. Na ukiangalia sasa price ilikuja mpaka hapa chini ka break hii structure. Unaona? Baada ya ku break sasa, angalia kilichotokea, sellers nguvu ikawa imefanyaje, imeisha. Price ina reject, kila akijitahidi kupush price kwenda chini, buyers wanaingia wana push price. Wakijitahidi kupush buyers wanaingia wana push price. Kwa hiyo unaangalia ni wiki ngapi price ilianza kuconsolidate hapa, tangu ilifika wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ni almost zaidi ya mwezi, unaenda mwezi wa pili. Price sellers wanashindwa kupenetrate kuendelea kushuka wapi? Kushuka chini kwenye hii hapa. Kushuka chini. Kwa hiyo kwa namna nyingine unakuta kabisa kwamba hapa kuna presence of nani? Of buyers. Buyers. Yeah. Wako around this level. Sasa kama wako around this level na umetakiwa ku manage price, sasa hapo ndo inakuja concept ya top down analysis. Unaona? Kumbuka tunasema kwamba price ni fracture. Unaona kwamba kila time frame iko independent, ina trend yake. Unaona? Kwa hiyo ili uweze kuteke advantage, lazima upitie uangalie kwenye time frame tofauti tofauti, uweze kuzioanisha ili uweze kupata concept moja ambayo inahusianisha hizi time frame zote kuwa katika direction moja. Ya, kwa sasa ukiangalia kwenye hii time frame ya weekly, tayari hapa kumeonekana kuna presence of buyers, wana reject price kwenda juu, kwenda chini. Ya, wana push price ende kwenda juu. Sasa unaangalia sasa the way price ilivyokuwa inarudi huku, inakuja huku chini, ni eneo gani ambalo sellers waliingia waka push price kuja wapi? Kuja chini. Kuja kundua kuja chini hapa. Umeona?
Unaona, kwa hiyo ikitokea sasa price kama imefanikiwa kurudi juu, obvious inaweza ikafika mpaka kwenye level hii hapa. Level hiyo. Sasa na ukija sasa kwenye monthly time frame, hiyo ni weekly. Ukija kuangalia kwenye monthly time frame trend yake iko nini? Iko bullish. Umeona? Ila kuna hii hapa correction ambayo imetokea almost zaidi ya miaka saba. Hii ni correction ambayo price inafanya correction zaidi ya miaka mingapi? Miaka saba. Unaona? Hii ni trend ya monthly. Lakini sasa natakiwa ujue trend ya nini? Ya weekly. Unaona? Hii ni monthly, alafu pia unaona kuna fresh area of nini? Of demand, sehemu ambayo buyers waliingia kwa nguvu wakapush price kwenda kuna juu. Tuna eneo hili hapa la kwanza Kwenda na juu. lingine lile huko chini. Unaona? Lakini lile eneo ambalo lipo karibu na current market price ndio linakuwa na probability kubwa, ndio ambao tunalifanyia Chakua consideration. tachi doge. Kabla tujafanya consideration ya hii huko zone ya chini, lazima tufanye consideration ya hii hapa zone ya wapi? Ya juu. Ya juu. Kwa sasa unakuja unaangalia kwamba okay, hii hapa ni level ambayo price baada ya kunaniliwa haijarudi. Maybe hapa price inafanya accumulation ili iweze kurudi hapa iende kumalizia kufill hii nini? Hii range hapa juu imalizie hii Ya juu. ije kwenye hii hapa structure. Kwa unakuja kugundua kwamba monthly yuko bullish, lakini sasa ukija kwenye weekly ukianza kuianalyze na trend ya weekly unaijuaje? Trend ya weekly hatuwezi tukaanzia huku. Tutaanzia kwenye hii hapa impulse. Unaona? Sasa. Hii impulse kwenye weekly ni uptrend. Unaona? Ila hii correction unaweza kukuta ni downtrend kwenye weekly. Sio, Okay. unaona? Always impulse kwenye haya time frame ni kama market ni bullish. For instance, kama market ni bullish, hii ndio higher time frame ni bullish. Hii impulse ambayo inaonekana kwenye higher time frame, lower time frame yake inakuwa ni uptrend. Na hii correction kwenye higher time frame inaonekana ni correction, ila kwenye lower time frame inaonekana ni nini? Ni down. Downtrend. Kwa hiyo sasa ndo tunakuja sasa kwenye weekly kuangalia ku confirm, je, hapa kweli tuna downtrend? Na kama tuna downtrend, basi obviously price inaweza ikafanyaje? Ikafanya kitu kama hiki hapa. Kama ni downtrend, inaweza ikaja ikabreak ikaja mpaka hapa. Ukija hapa, hapa si ndo trend ya monthly na ya weekly zinapokuja kukutana, zinapokuja kuintersect, sehemu ambayo monthly kuna barrier ya monthly ambayo obviously hii trend ya weekly ikija inaweza ikaishia hapa kwenye hii barrier ya month, kwa sababu higher time frame always zinakuwa ziko powerful kuliko lower time frame. Kwa hiyo kwenye hii hapa barrier Time frame. ambayo ni monthly area of demand, kuna high probability ya kwenye weekly na yenyewe kuja kureact hapa au kureject, price ikaenda wapi? Ikaenda juu. Kwa Ikaenda sasa hili juu. ndio eneo pekee ambalo monthly na weekly yanaweza kaja kufanyaje kukutana na trend ikachange hapa, trend ya monthly na weekly zikaanza kufanania hapa kwenye hii hapa nini, kwenye hii Sasa. hapa. Kwa sasa ukija kuangalia kwenye weekly kweli, ukimwangalia ukim ka impulse ambako kapo kwenye months ndo aka hapa ndo ka uptrend Ndio. hapo kwenye nini, kwenye weekly aka ka uptrend kalishift wapi? Kalishift hapa Kali shift hapo. ya kwa, tukawa na haya high haya low haya high haya low haya high. Lo. Lazima uwe very careful kwenye ku identify hizi structures, unaona, kwa sababu ukikosea ku identify hizi structures pia hata maamuzi yako kwenye lower time frame yatakuwa ni nini, ni makosa. Kwa hiyo hapa Itakuwa tukawa ni haya high, makosa. hapa ni haya low, price ika break hapa. Unaona, baada ya kubreak tukawa tuna new high. Baada ya hii new high imekuja kuwa broken hapa. So unaona tuna candle stick closure hapa juu. Candle ili break afu ika close above. Kwa hiyo ika confirm kuwa ni true higher high. Hai hai. Baada ya breakout ya hii hapa point, it means kwamba hii point si imevunjwa. Je, Ndio. hii movement ambayo imevunja hii higher high ilikuwa originated wapi? Ukiangalia vizuri inakuta ilikuwa originated hapa ambao ndo inakuwa your new higher low. Hello. Kwa hiyo huku tunafanyaje? Tunaachana na kwa still trend mpaka kufika hapa, trend ya weekly iko bullish. Unaona? Kwa baada ya hapo trend ndio ikaja kufanyaje? Ka shift tuka break hii haya nini? Haya low. Baada ya Haya lo. kubreak hii haya low, point ipi ambayo imebreak hii haya low? Unakuja kugundua ni ipi? Ni Hiyo ya kwa hiyo price ndio inakuja, tunategemea price irudi huku ndani ije ifanye reaction humu ndani, ndio kwenye ile, hii ni bearish different bearish, unaona, ije kufanya huku okay. ndani ije react kwenye maeneo ambayo ni liquidity areas au areas of supply, ili tuendelee kwenda Ili wapi, ishuke sasa ili shuke. kwenda Lakini chini. ukija kuangalia hii point ilikuwa kama violated, lakini hatukuwa na clear Na candlestick breakout. closure. Hapa hatuna breakout, hapa tulifanya kama ni sweep, unaona. Kwa hiyo sio breakout.
naona price hiyo ufanye, ila candle inge close tungekuwa na true. Haya haya haya, kwa baada ya price kuja kwenye mguu hapa ika reject, still ikawa ipo nini, iko intact. Kwa hiyo ndio ikawa lower lower low, hii inakuwa ni lower Lolo. ya yeah. Unaona, kwa sasa hii ndio price point ambayo price ilifika baada ya kutani kuja huku ndani, na hivyo tani huku ndani price ikafanyaje, ikaja kesha. Sasa point gani ambayo ime break hii lower low ni hii movement imeanzia huku juu, unaona. Kwa still mpaka sasa hivi trend ya weekly iko bearish, kwa sababu ukiangalia hapo iko bearish, unaona ilikuwa broken kabisa hapa. Baada ya kuwa broken, price imerudi huku ndani kuja kukusanya liquidity zile, endelee kufanyaje kushuka, unaona. Kwa sasa hii trend itakuwa ni bullish endapo hii weekly time frame ita trade mpaka itakuja ku break tukapata candle closure huku juu above hapo, yeah, okay. Which ita take a lot of nini of time. Kwa sasa tunakushagundua kwamba trend iko bullish na tayari price imekuja kureact mpaka huku juu. Hii ni price action ambayo imeshapita. Sisi tunakuja ku deal na hii huku. Tunajua trend liko ni bearish, kwa hiyo more traders zitakuwa ziko favored trades, zitakuwa ni za nini ambazo na ni za day trade. Ehe. Kwa sasa tunakuja sasa kwenye hii recent market structure kuangalia sasa ni maeneo gani ambayo tunaweza kupata reversal ya trend, unaona. Kwa baada ya price ku break structure tumeona tuna rejection hapa. Kwa hiyo obviously price inaweza ikarudi wapi? Ikarudi hapa, afu ndio ikafanyaje? Ikarudi hapo. Ikashuka. Ikashuka. Unaona. Sasa hii ni taarifa ambazo tumezipata kwenye weekly. Kwenye weekly na monthly. Kwa hiyo unakuja kwenye daily time frame. Ukija kuanalyze hii daily time frame vizuri, utagundua hii trend ya daily iko nini? Iko bullish. Trend ilikuja ilishift somewhere hiyo. Bullish. Exactly. Ukianalyze hii daily trend vizuri, kwamba hapa tulikuwa tuna lower low, lower high. Unaona? Lower low hii hapa. Unaona? Lower low, price break, lower high. Lower low, lower high. Lower low. Lower low. Yeah, hii hapa. Kwa lower high inakuwa ni ipi? Ni hii hapa. Lakini lower high tulikuwa tuna candle stick closure ilikuwa ni weeks, kwa hiyo ina shift mpaka true lower high yetu inakuwa ni wapi? Ni hapa ambapo ni mbocho. Kwa price baada ya ku break above hapa, trend ikawa imeshift ya nani? Ya daily, unaona. Baada ya kushift price ikaanza kutengeneza higher high, unaona, imetengeneza higher high hii hapa, lakini huku tulikuwa tuna candlestick closure above these areas, ni weeks tu zinafanya zina reject. Oh, hii ni higher high, then hii huku yote ni haya low. Kwa hiyo hii yote naweza tukaiconsider kama ni leg moja, unaona. Kwa price rudi kwenye lower low, haya low huko ndani ili kuja kutengeneza new haya haya high. Kwa hiyo trend imefanyaje, imeshift, lakini the way inavyokuja huko ndani ikaja ika react kwenye hii hapa eneo hili ambao ni area of nini, of demand, umeona. Price ime react sana hapa. Baada ya ku react sasa ndio inakuja zinapokuja hizi concepts za money, concept za ku identify liquidity areas, ambapo maeneo ambayo unaona kwamba same kuna double tops, sio kuna double bottoms, hizo naziita ni liquidity areas. Na kumbuka area ambayo unakuwa kuna liquidity, market lazima irudi, kwamba liquidity ina attract price. Kwa kama same kuna double top, unaona, lazima price itarudi kuja ku take zile liquidities, afu ndipo iendelee na movement yake, unaona. Kwa hiyo hapa tunakuta kuna hizi hapa iko highs hizi, unaona, ambao price mtu mwingine sasa ukifail sasa ku identify trend, mtu mwingine identify kama hii ni lower low, lower high, lower low, price imebreak, kwamba na expect price rudi hapa kwenye lower high ili aweze kufanyaje, kusell. Na ukiangalia kabisa price ime provide confirmation zote za mtu kufanyaje, kusell hapa. Mtu anaingia na sell stop loss, obviously hata wewe mwenyewe unaona stop loss itakuwa wapi. Stop loss ziko hapa juu kwenye eneo ambayo tayari tunaiko highs. Kwa hiyo tunaiko high. Ukiangalia vizuri based on trend, sisi kwenye daily tunajua kabisa hii daily tayari trend imesha shift. Imesha change. Yeah, imesha change. Kwa hiyo obviously atarudi juu. Lakini anapokuwa anarudi juu kuna barrier hii hapa ambayo ni weekly supply. Iko maana. Ambayo hii weekly supply, ndani ya hii weekly supply tuna daily pia supply zone. Kwa hiyo hapa ni barrier ngumu price kutoboa hapa. Unaona? Kwa sasa kama sisi tutapata entries za kubali, target zetu zote zitakuwa zimebased, ziko hapa, ziko hapa. Na hapa tukipata confirmation sell, basi tuta sell tukiwa na uhakika zaidi kwamba price itaenda mbali
mbali zaidi. Kwa hiyo trend obviously tayari ina ishajulikana kwamba ni counter trend. Naona ya wiki. Kwa hiyo hapa ni daily time frame. Ukija kwenye 4 hour. Kwenye 4 hour ndio utaona kabisa kuna areas, kuna hizi nini iko high, ziko nyingi. Iko high hapa, tunaiko high hapa, tunaiko high hapa. Kwa hiyo ni maeneo ambayo price lazima itakuja kuirevisit baada ya kwenda kwenda kwenda. That's why nikaja sasa hapa kuangalia sasa kwenye current price action kitu gani kinafanyaje kinafanyika. Unaona ukija kwenye time frame ya 2 hour unakutana kabisa tuna very strong area of demand hapo. So that's why ndo maana nikafanyaje nikabuy ili hapa nini ili hapa nikashia kwenye group kwa nini nimebuy kwa sababu hiyo. Kwa hiyo ila na buy nikiwa najua kwamba hii trade ni counter trend. Kwa hiyo price itakapofika kwenye hii hapa level ya weekly, hapo sasa ndo nitakapo make decisions za mimi kufanyaje kusell. Yeah. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuja kugundua kwamba concept zima apart from the strategies ambazo mtu anakuwa amezisoma, lazima ujue kusoma hizi candlesticks zinakuwa zina define nini kitu gani. Kwa hiyo candlesticks naongea nini? Muhimu. Yeah. Ukishazielewa hizi hapa na ukajua the way namna bora ya kuidentify trend, inakuwa ni rahisi kwako wewe kuchukua trend muda wote au kuingia kwenye sokoni ukawa unaelewa kwamba sasa hivi sokoni kitu gani kinafanyaje? Kinafanyika. Kinafanyika. Nikabai hapa na stop loss ilikuwa ni almost haijafika hata pips 15 stop loss. Ni pips kama 12.4, mwingine mkapata pips 13. Sidhani kuna mtu atakuwa na stop loss 15 hapa. Naona stop loss ni ndogo. Ila target mpaka kufika kwenye ile weekly area ni kama pips 89 ambao una risk to reward ratio nzuri ya 7.23. Kwa hiyo trade nzuri ambayo ikienda according to what we are expecting it to happen unapata return zero kwenye hizi zote hizi picha yote direction yote imeanzia kwenye hizi haya time frame ambayo ni monthly na weekly. Na monthly na provide information nyingi sana. Kuna mwingine anaweza kaenda mpaka kwenye hizi haya time frame. Unaona ukienda kwenye haya time frame pia unakuwa na hadi kama confluence ya wewe kufanyaje kubai. Ukiangalia hii 12 month inaonekana ni bullish. Unaona? Kwa sababu market always inahitaji kuobserve tu. Hizi kuchora chora ni kama kuongeza some confluences ya kile ambacho unakuwa umefanya. Ila always trend unakuwa unaiobserve kwa kufanyaje? Kwa kuiangalia. Na ukishakuja kukisha iobserve kwa kuiangalia, mwisho wa siku inakuwa ni rahisi kwa kwa hata kama unapokuwa unachora unakuwa unajua kabisa hapa nachora, ila hizi advantage kubwa itakuwa ni either kwenye kubai au kwenye kusell. Kuna swali lolote? Ah, nimekuelewa sana kaka. Yaani umenitoa zile changamoto zote ambazo nilizokuwa nazo kuhusiana na hiyo nani hiyo ya kuingia ndani. Actually kitu kingine ambacho ningependa kwa advice kwa watu ambao wana trade au fellow traders, unaona? Ni kwamba tusipende sana, yani ile unakuta mtu anauliza unafundisha strategy gani au unatumia strategy gani? Hichi kitu siku hizi hakifanyi kazi. Unaona hii kitu ya kukalili strategies akifanyi kazi, kwamba price imeenda unategemea i-break au i-break hivi afu irudi hapa sijui sehemu ya overthrow afu endelee kushuka. Hivi vitu siku hizi ukivikalili hauwezi ukapata matokeo. Lazima uelewe reason behind mpaka price inakuja kureact hapa ili iweze kufanyaje ku play out kwenda chini. Ya ukienda kwa kukalili win rate yako itakuwa ni ndogo. Unaona, ila ukienda kwa kuelewa hizi movement na hizi patterns ambazo zinakuwa zinatokea kwenye market, ni rahisi wewe ku anticipate next move. Unaona, kwa hiyo angalia hapa price imekuja imereact hapa, angalia ukiwa na right information ya kuisoma chart unakuwa unajua hata hizi confirmation zinakuwa zinatokea zinakuwa ziko nini ziko sahihi. Unaona ndugu, samahani nimechelewa kuingia. Au sijali, hii webinar nimeirekodi, nitaishare kwenye nanilio kwenye group kwa watu wote ambao wamechelewa na ambao hawajapata nanilio chance ya kuingia. Access ambao watakuwa nao ni access ya kuuliza maswali moja kwa moja direct, ila webinar nimeirekodi na nafikiri itakuwa ni productive kwa mtu yoyote yule ambaye atakuwa kufuatilia. Kwa ndo inakuwa hivyo. Kwa hiyo obviously na pia na nikija kuangalia na trades ambazo tumezichukua kuanzia wiki inaanza, always this week nimeshare kila trade ambayo nakuwa nimeingia. Kuna hii hapa ya Euro USD, unaona hii hapa nilishare kabla hata hii movement haijatokea wiki hii hapa, kila kitu nikashare mpaka entry
nikashare na signal. Unaona, kuna hii ya Audi USD pia. Unaona, Audi USD pia nilionyesha the way ninavyokuwa naenda. Unaona, ila hizo zenye pips nyingi tu za kutosha. Alafu pia kuna pair nyingine ya USD card. Unaona, hapa USD card. USD card obvious ni bullish based on dollar, on dollar index. Ukiangalia hii ni area of supply, lakini supply imekuwa mara nyingi. Unaona, kwa obvious price itafunga, itaendelea kwenda kwenda chini. Pair nyingine ambayo tuli trade, nyingine ambayo tumetrade this week ilikuwa ni gold. Unaona, gold kwa movement ya bullish imeenda. Pair nyingine ilikuwa ni USD JPY, na yenyewe hii hapa tuli trade vizuri. Almost trades zote za wiki hii zime play out vizuri. Kwa huyu bro ambaye anahitaji analysis ya NZD CAD, end hii meeting, alafu tutaingia kwenye meeting nyingine. Sasa unajua ni kupitia link hii.